Mpenzi mtazamaji, kwa mara mingi huwa napenda tu kusema mpenzi mtazamaji, nasema tu siku ya leo karibu tena sana katika sherehe tu ya siku ya leo. Mwana wa Enoch ameza kutembelea eneo hili, maeneo mazuri sana. Ni katika sherehe tu siku ya leo, maeneo ninaarifiwa tu ya kwamba ni Kipkabos, ambapo tunaona tu na tunashuhudia, tunaweza kuhakikisha tu ya kwamba siku ya leo unapata matokeo tu haya yote moja kwa moja tu. Kumbuka tu wanasema kwa minajili tu ya kupata mengi zaidi kwa kusubscribe katika mtandao wetu tu wa YouTube channel. Wakati unaandika tu jina Dr. LJ Media utakuwa unapata mengi zaidi. Na kumbuka tu ndani ya sherehe ya siku ya leo tunaona mapaparazzi siku ya leo wako wengi sana, na watu wanapendeza sana katika sherehe ya siku ya leo. Hakika tunaona tu huu ni msafara wa msichana ambaye umetokea tu kwa nyumba, msafara mzuri sana, wameweza kupepa cake. Cake wameweza kupepa. Naona tu Loice hapa ameweza kupepa cake. Nimeweza kuarifiwa tu jina la msichana pia pale, ameweza kupepa cake mzuri sana. Ni maandalizi tu ambayo yameweza kufanywa vizuri sana. Sherehe tu, watu hakika wanacheza kwa furaha sana. Nakumbuka siku ya leo tutakuwa tunapana tu sauti ya muziki pale pia, kwa sababu ambazo siwezi kuziepuka, utakuwa unapata tu maneno moja kwa moja, lakini sauti ya muziki kidogo siku ya leo tumeona tu usiwe unapata sauti ya muziki, lakini ni kwa maneno vile ninakuarifu tu mpenzi mtazamaji, ukaweze kuelewa tu na uweze kutazama, na utakuwa unafurahia tu. Huu ni msafara. Kuna msafara wa magari, kuna msafara ya watu, kuna msafara ya vitu mingi, lakini sikia leo huu ni msafara wa watu, msafara wa watu. Msafara ya watu ambao wanacheza, wanafurahia sherehe. Kumbuka sherehe kama hizi, wakati tunasherekea tu, tunashuhudia tu sherehe kama hizi, tunafurahia sana. Na inaashiria pia, inapea watu motisha, inapea pia wasichana pale motisha, inapea vijana pale motisha, paka mtu pia anatamani angalau siku moja nami pia nitakuwa tu ninakuwa na sherehe kama hii, na watu watakuwa wanafurahia na wanashuhudia. Hakika kushuhudia chambo kama hili tunaona tu huwa ni mzuri sana, huwa ni vizuri sana kushuhudia. Watu wanashuhudia, watu wanafika, wanasherekea, watu wanaimba, zawadi zinatolewa. Pia keki inaumia pia. Kumbuka tu mpenzi mtazamaji, kwa mengi zaidi kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media na una subscribe pia, kumbuka kulike na kushare na wenzako, na itakuwa ni vizuri sana. Siku ya leo tumeamua tu utakuwa unapata tu maneno moja kwa moja, lakini muziki nilikuarifu kitoko siku ya leo, muziki kidogo kwa sababu ambazo singeweza kuziepuka siku ya leo, muziki ambao utakuwa unausikia, lakini kwa macho tu unaona tu vile wanacheza vizuri sana. Unaona pia MC, huyu tunaitanga MC, anaongoza vizuri sana, anaongoza kikosi hiki, kikosi cha wanatata, wanadada, wanasema wanatata, wanadada, yote tu. Kumbuka tu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumeweza kufika na kuhakikisha ya kwamba mambo haya hakika unayapata moja kwa moja tukiwa tu eneo hili la Kipkabos. Sijui kama umeweza kutembelea kaunti, unaona watu wamefika kwa wingi,
kwa wingi na wako na furaha sana sana. Hawa ni wakeni tu ambao wameweza kuwasili kushuhudia, na msichana ndio huyu ameweza kufurahi sana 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 kwa mapambo. Wamependeza. Haya, hakika mwenye kushona hizi, unajua kushona bwana. Hii mshono ni mzuri sana sana, na hata wenye kuchakua kila kitu hapa wamematch vizuri. Decoration imeweza kurembeshwa vizuri sana. Hakika sherehe ya siku ya leo ni sherehe. Sherehe ya siku ya leo ni sherehe, sio tu sherehe, lakini tunaona ni sherehe na wale ambao pia wameweza kuhakikisha kwamba wamefika, hakika kushuhudia sherehe hii. Na tutakuwa tunaona na kushuhudia mambo mengi sana sana. Kuna chambo lingine huwa linafanyika kama hili. Hakika hii sijui ni pesa ama ni nini. Huyu nduku anahesabu pesa. Hii ni pesa wanataka ni pesa. Hii ni pesa. Ni pesa. Kwa nini msurusha mali penye niko? Hakika mambo kama haya. Hii ni pesa. Pesa zawadi. Zawadi kwa njia kama hii. Kufanya sherehe, kuwa na sherehe kama hii ni mzuri sana. Mpaka pesa zinarushwa tu hapo. Watu wanakimbilia pesa. Lakini mkumbuke, kuna mtu ambaye anaruhusiwa kuchukua pesa hii na uende nayo. Hizi pesa zote zinaweza tu kukusanywa na zinapewa msichana. Ni kuashiria tu ya kwamba huyu ni ndugu yake, na kwa aina tu, kwa aina yake tu, anasema ya kwamba ameweza kukaribisha tu msichana katika hema. Na tunaona kupitia mfano tu wa kutoa fedha hizo, msichana ameweza kukaribishwa kwa style. Hawa nao ni wale wanachiandaa tu kwa maneno ya mulo. MC hapa anaongoza. MC vizuri sana. MC MC kichana. Siku hizi vijana wamejitokeza na ni vizuri, ni vizuri kwa kutumia vipawa kama hizi. Naongoza tu kikosi hiki cha kukata cake. Kukata cake, mkumbuke wakati mnakata cake pia mnikumbuke. Mkumbuke pia MC asicheze tu hivyo alafu akose kula cake. Mkumbuke, mtu kumbuke sana sisi ambao tunaongea. Mwana enok, ni vizuri sana. Hakika sherehe ya siku ya leo, mimi nasema tu wale ambao wameanza kula cake, msianze kula cake kama mimi sijaonja pia hiyo cake. ni vizuri sana, ninaona nimeletewa tu hapa cake. Wacha nitulie kitoko nikameza hii cake. Aya, tunameza tu keki haraka haraka. Unaona hata huyu mzee anameza tu keki haraka haraka, na kumaliza tu haraka haraka. Na ni tamu, keki hii ni tamu sana sana sana. Hii keki pia kuna ile sehemu ingine unasikia iko na sukari, iko na chumvi kitoko. Inaashiria tu ya kwamba katika ndoa kuna ya maisha. Maisha saa zingine huwa ni tamu, huwa ni sukari. Saa zingine maisha huwa ni chumvi kitoko. Sasa inategemea vile unaingia kwa nyumba, katika ndoa yako, wakati unaingia tu. Kumbuka pia vijana wako pale, wanaweza kuonja cake. Wamama wanaonja cake, wanasema hakika iko na sukari, iko na chumvi kitoko. Inaashiria tu maisha hali halisi ilivyo tu katika ndoa. Hii ni hali halisi. Inasema utapatana na raha, utapatana pia na chumvi kidogo pale. Tunaona tu kijana, huyu ndio kijana na msichana wameweza kuhakisha tu ya kwamba wameweza kufanikisha hii sherehe yao. Wameweza kuhakikisha kwa vile, kwa mapenzi yao, kwa mipangilio yao, wameweza kupanga vizuri. Na tunaona msichana amefurahi pia. Kijana Amos anakaribishwa tu pale na msichana. Tuacha tuone atakuwa anafanya nini. Tukio kama hili, matukio kama haya sio rahisi. Sio rahisi, Amos, sio rahisi. La, sio rahisi. Matokeo kama haya huwa inafanyika, iko tu na wakati wake. Sio rahisi ati itakuwa inafanyika hivi Amos kila wakati.
Lakini ukumbuke siku ya leo, siku kama ya leo, ni siku mzuri sana kwa ndugu huyu kushuhudia mambo kama haya. Anaweza kulishwa cake. Ya vizuri sana. Msichana amefurahi hakika. Huu mpangilio inaonekana ni mpangilio mzuri sana. Msichana analisha cake. Kijana analisha cake. Sasa msichana analisha cake kijana. Ni sasa huyu ni msichana wa kijana. Ni kijana wa msichana. Msichana wa kijana, kijana wa msichana. Sasa hawa ni wapenzi. Ni wapenzi. Imeweza kuwa tu sasa ni familia moja. Wengine wanaweza sema labda kutoka siku ya leo maisha itakuwa inaendelea. Wengine pia wanaendeleza tu kwa kufanya harusi. Na yote tu ni mpangilio ambayo hakika huwa tu inapangwa na wanandoa wao wenyewe tu. Na tunaona ni vizuri sana. Ni vizuri sana, inapendeza tu vile msichana analisha kijana tu hapa. Sasa tunasema ni mume wake. Rasmi ni mume wake na chambo kama hili, kwa sababu kijana ameweza kuchileta moja kwa moja mpaka kwa kina msichana. Na tumeona hii sio lazima, lakini ni kwa heshima. Ni kwa heshima na kwa mipangilio ya wazazi, mpangilio ya kijana, mpangilio ya msichana. Wanaweza kupanga mambo yao yanakuwa mzuri sana. Na tunasema ni asante sana kwenu kuhakikisha ya kwamba mambo kama haya. Pia kuhakikisha ya kwamba Dr. LJ pia anaweza kufika tu na kuwaletea mambo haya moja kwa moja. Nasema tu pia ni asante sana. Asante sana. Asante sana kwenu kwa kuweza kunialika. Asante sana kwa wale pia wanapanga tu kunialika. Msikose kunialika tu. Labda unasema nambari ya simu utapata namna gani? Pia naweza tumia fursa hii kupeana tu nambari ya simu. Fursa kama hii ukipata, kumbuka tu tumia nambari ya studio tu. Labda unataka pia niweze kupeperusha sherehe yako tu moja kwa moja vile ninafanya tu nikiwa hapa Kipkabos. Unaweza kutumia tu nambari ya simu tu, nambari ya studio hii, kumbuke ni nambari ya studio. Lakini ukitumia tutakuwa tunawasiliana tunayo moja kwa moja, na itakuwa ni vizuri. 0738281672. Hata ukipika simu, hata ukituma tu ujumbe ukisema mwana nataka kuongea na mwana Enoch, utakuwa unaongea na mwana Enoch kwa ushirikiano tu wa mipangilio ya studio. Na tutakuwa tunapanga tunafika namna gani na tunapeperusha sherehe yako namna gani. Pia ukumbuka tu kusubscribe kwa YouTube channel yetu tu kwa kupata mengi zaidi. Pia wakati unatazama mambo kama haya, usisahau kusubscribe na kulike na kushare na wenzako, pia na kutoa maoni. Toa maoni hapo, andika your comments hapo, useme hakika mwana eno sauti ilikuwa mzuri, sauti ilikuwa mbaya, mwana eno kulikula cake. Mimi sikula cake. Pia tutakuwa tunashuhudia tu pia mambo yaka hapa siku ya leo. Mambo ambayo yanaweza kufanyika hapa siku ya leo, tunaona leso zimeweza kupepwa. Inaashiria nini mambo kama haya? Inaashiria nini leso moja? Kwa upande wa kina msichana, wa mama wanachitokeza kwa sherehe. Wanasema tu ni sherehe. Tutaona tu kuna upande wa kina kijana unatokezea pande hiyo, na wanaweza kutana kuashiria tu ni upendo. Wanapadilishana maleso pale. Ni upendo. Ni upendo inaashiria tu ya kwamba familia hizi zimeweza kuwa sasa familia moja. Wameweza kuchunga pamoja na ni familia moja. Tunasema tu nasi tunatakia tu ulinzi wake Mwenyezi Mungu akaweze kuwalinda na kuweza kuwachalia, muendelee kupendana. Mambo ambayo mtakao mnafanya tu kumbuka kumtanguliza Mwenyezi Mungu, na atakuwa anawachalia tu. Wakati mwingi tumeweza kuona tu kwa kutanguliza Mwenyezi Mungu, huwa nasema tu ndiye anawezeshea mambo kama haya kwa watu kuweza kufika kusherekea. Na siku ya leo pia tuchashuhudia mvua, kwa sababu mvua kama ingenyesha hapa pia kidogo tungetatisika. Lakini siku ya leo tumesema tu asante sana kwako Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuchalia tu.
Na sherehe ya siku ya leo, sherehe ya Loice na Amos. Tunaona sherehe inaelekea vizuri. Nakumbuka tuliweza kufika tu mapema. Tumekunywa, tumekula. Kama ulikosa siku ya leo. Siku ingine kumbuka labda kuandamana na mwana Enoch. Utakuwa unakula, utakuwa unakunywa. Unajua mimi huwa wakozi kunipea keki. Keki nimeweza kuonja na nimesema ni asante sana, asante sana, asante sana. Kumbuka tu wale ambao mtakuwa mnaendeleza maisha ya kuanzia siku ya leo, nasema tu Amos na Loice, kumbuka kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika ndoa yenu na mtakuwa mnaparikiwa sana. Unaona tu bila watu wako na furaha, wanacheza tu sana sana, nyimbo zinaimbwa pale. Lakini utaniwia radhi tu kwa siku ya leo kwa sababu kwa sababu ambazo singeweza kuziepuka. Pia sweet zinarushwa pale watu wanakula. Hakika hapa watoto wamefurahi. Kama ujaonja, sijui utaonja nini sasa wewe. Uko wapi? Uko wapi mtoto? Songea tu hapa mbele, maua zinarushwa, zawadi zinapeanwa, keki zinapeanwa. Na msichana amefurahi tu kwa kuweza kupeana zawadi kama hizo, ni zawadi za keki. Na ni vizuri sana, nasema tu ni asante sana, asante sana, asante sana kwako tu kwa kuweza kuchunga nasi na kuweza kushuhudia mambo kama haya. Kumbuka mambo kama haya huwa tunayafanya tu, tunayafanya moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja, na kuhakikisha ya kwamba watu pia ambao wanatazama wanapata mambo yaliyo ya haki na ya ukweli tu. Na sherehe kama hizi huwa ni nzuri sana sana tukishutia. Na siku ya leo msichana amefurahi sana, watu wamefika, wageni wamefika, majirani wamefika kushutia. Hakika chambo kama hili saa zingine huwa tunaona tu kama ni uchungu, saa zingine majirani wanahusunika. Kama ulikuwa ni mtu mzuri, kumbuka siku yako ikiwa kama siku ya leo, kama ulikuwa mtu mzuri wakati msichana, umekuwa na heshima katika jamii, katika wakati mahali tu penye unaishi. Unaona manduku pia wamejitokeza tu, majirani wamejitokeza tu kuhakikisha ya kwamba sherehe ya siku ya leo inaenda vizuri. Nasi pia tunafurahia tu kwa ushirikiano mzuri wa majirani na wote ambao wameweza kuhakikisha tu ya kwamba siku ya leo wameweza kufika na kufurahia na msichana Loice. Unaona tu Loice anapeana mazawadi na anaambia mama asante, asante sana, asante sana. Naona tu akisema asante ni sana nyinyi kufika, wale mliofika asante sana. Wale ambao bado mnapanga kufika anasema asante sana mkafike tu. Na anasema bado mimi niko tu na furaha. Unajua mimi najua mambo yenye anaongea kwa sababu niko karibu hapa, lakini wewe unaweza kosa kuyasikia. Wale wakupeana cake wameweza kumaliza kipindi hicho, na tutakuwa tunashuhudia tu pia hapa siku ya leo furaha tu, msichana amefurahi. Pia tunaona anapendeza tu na wenzake, na wanafurahi tu, wanacheza pale nyimbo. Hakika siku kama ya leo kuisahau ni vigumu sana, na hamtakuwa mnasahau siku kama ya leo kwa sababu mwana yenu kameza kufika, na kuhakikisha tu ya kwamba kwa kumbukumbu mtakuwa nazo tu mahali popote tu. Na hii ni kumbukumbu ambayo hatuwezi kusahau, kila mahali mtakuwa mnatembea tu. Kumbuka pia kutufuatilia tu, kumbuka kutufuatilia tu pia kwa mtandao wetu kwa kuandika tu jina. Unaona kwa screen imeandika tu subscribe to Dr. LJ Media to get many more, na utakuwa unaparikiwa. Tazama vipindi ambavyo tunaleta tu, na utakuwa unafurahia. Kwa maswali, kama uko na swali lolote tu kuhusu jamii, kuhusu ndoa, kuhusu swali lolote tu, kwa kutumia nambari ya studio tu bila nilikueleza tu hapo awali, 07-38-28-16-72. Na tunasema wale ambao wanatuma maswali tu ya jamii, ya familia, huwa mnapata tu majibu na mnafurahia. Na tunaendelea tu, na tunaendelea na mikakati ya kuhakikisha ya kwamba majibu ambayo tunapeana hakika unafurahia. Labda uko na swali tu kwa siku ya leo,
Ukiniandikia tu kwa karatasi pale, nitakuwa naenda na swali moja kwa moja paka kwa studio, na utakuwa unatekea tu kupata jibu pia kupitia mtandao wetu tu YouTube channel. Wakati utakuwa unaandika tu Dr. LJ Media, unaponyesa tu itakuwa inakunotify ya kwamba tazama tu Dr. LJ ameweka kitu kwa mtandao. Sherehe inaelekea tu kuisha vizuri, tunaelekea tu wakati tunaelekea tu na sherehe kuisha, pia tunaona wazee nao pia fursa kama hii. Tunaona tu wazee pia wanajitokeza hapa. Wale tuliona wamama wakaweza kujitokeza, wakaweza kubadilishana maleso pale, na pia tutakuwa tunaona tu wazee wa pande zote mbili, pande ya kijana, pande ya msichana, wakaweza kufika tu kwa wimbo wanacheza tu pole pole, na hii inaashiria tu upendo na familia hizi mbili zimeweza kuchumika pamoja, zimeweza kuungana, na imeweza kuwa sasa familia moja, imeweza kuwa tu sasa familia moja, jamii moja, wanafanya mambo kwa umoja, ni upatilishanaji tu wa mplangeti. Ni furaha tu. Labda kwako unajiuliza ni nini sasa wazee nao wanafanya. Wazee wameweza kufika na blanketi nzuri sana, na utaona tu wakiweza kupatilishana tu. Pia iko na uzito wake, iko na umuhimu wake, iko na utamu wake, iko na baraka zake. Kila kitu tu unaona mahali hapa iko na umuhimu wake, iko na baraka zake, iko na furaha zake, iko siwepi unaezongezea tu iko na nini. Na tunaona tu mambo kama haya ni vizuri sana. Tunaelekea tu mpenzi kumaliza kipindi hiki, na usisahau kuniita tu Omwana Enoch. Nilisema tu ya kwamba asante sana kwa yoyote aliyefanikisha siku ya leo. Asante sana kwa yote aliyefanikisha tu siku ya leo, nasema asante sana, na Mwenyezi Mungu atakuwa tu anawalinda, atakuwa anawachalia hata wakati mwingine tu, na Mungu atakuwa anawabariki. Asante sana. Kutoka Kipkabos, kutoka maneno tu haya ya Kipkabos, ukipenda tu mimi mwenyewe uniite tu Omwana wa Enoch. Hata wakati mwingine tu. Bye bye.